Nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kutoka watu 50 na kubaki watu 5, wenyewe wote ni washindi. Hapa leo tunakamilisha tu. Nadhani baadaye muda utakapofika tutasema ni nini tutafanya. Kuna zawadi, lakini baada ya hapo kuna maisha baada ya zawadi. Kwa lazima tujue jasho mnalitoa hapa tunalifanyaje. Lakini ndugu zangu wana Biharamulo, labda tu niseme jambo moja. Mji wetu huu kila mmoja anaelewa ambaye amekuepo hapa. Tumekuwa nyuma kwenye mambo mengi, lakini tunamshukuru Mungu. Kadri tunavyosonga mambo yanaenda na badilika taratibu. Wako vijana wengi sana wenye vipaji hapa. Tumejaribu katika soka, tumeona mashindano haya, huu ndo mwanzo, kila mwaka yatafanyika. Hata koma. Ila kikubwa ni kwamba zawadi zitaongezeka ukubwa zaidi ili ziweze kuwagusa vijana waweze kupata faida kutokana na zawadi tunazozitoa. Kwa hiyo ni mwanzo, na uhakika mwakani zawadi zitakuwa nzuri na kubwa zaidi ya hizi sasa. Mimi niwaambie tu kwamba tuko pamoja, na kikubwa ambacho najaribu kukifanya, naweza nisiwe na pesa kumpeleka kila mtu studio, lakini mimi napenda kufanya vitu vya jumla na vitu vya jumuishi. Tayari niko kwenye mpango wa kufungua redio ya burudani hapa Biharamulo. Nimeshapata usajili, redio yetu itaitwa Buriki FM, na nimeshapata usajili tayari. Kwa hiyo muda si mrefu, Mungu akinisaidia, mpaka mwakani tutakuwa na redio ya burudani hapa Biharamulo. Itatangaza kutokea Biharamulo kwa ajili ya wana Biharamulo. Kwa naambia mambo mazuri yanakuja. Tutulie, wenzetu walianza taratibu, leo wamefika mbali. Hata sisi Biharamulo tutafika huko wenzetu walipo. Hiyo ndio naweza kuahidi. Nyanja nyingine za michezo tutaendelea kugusa. Vijana, ligi za mpira zinaendelea, tutaanza muda si mrefu. Kila sehemu tuguse, ili baada ya kazi twende kwenye burudani, tukae pamoja tukurudike. Niseme tu jambo moja. Zawadi kawaida tulikuwa tumepanga mshindi wa kwanza mpaka wa tatu ndio wapewe zawadi. Tumesema tulikubaliana nitatoa 500,000 kwa mshindi wa kwanza, wa pili 300,000, na mshindi wa tatu shilingi 200,000, jumla shilingi milioni 1. Lakini kipekee washindi wawili wanaobaki, namba 4 na namba 5, nitawapa 100,000. Lakini wale wote walioingia top 10 watano, wale ambao wamechujwa, watapewa 50,000 usiku hapa hapa. Asante sana, nawashukuru. Twendeni na burudani, kila mmoja afurahi alipo. Asante.